Chanzo kimoja kimefichua jinsi mchungaji Sara Wanzu alivyopigwa na butwa akiwa amevalia gauni lake jekundu na jeupe alipokwenda kotini kumunga mkono mwinjilisti huyo maarufu wa televisheni. Hii ilikuwa ni kuhakikisha kwamba alikuwa na msaada wote aliohitaji. Alionekana mwenye huzuni sana alipokuwa akifuatilia mwenendo wa mahakama. Pia imedhibitishwa kwamba Ezekiel na Sara wanawazimu katika mapenzi. Hii ni baada ya awali mwinjilisti huyo wa televisheni kusema familia yake ilikuwa inapinga kumuoa kwa sababu alisoma hadi darasa la 3. Kuna wanamtandao ambao pia wametoa maoni yao kuhusiana na swala hilo. Mmoja ameuliza, unapozungumza juu ya wasomi wa chini, juu ya watu wa karibu kudhalilisha kwake, kuna mambo ndani ya miduara ya uhusiano, bora tukae kimya kuyahusu. Mwingine amedai kuwa mara mbili au zaidi nilitazama TV ya Ezekiel akihubiri. Mahubiri yake yananukuu ndogo sana za Biblia. Mzungumzaji mtaalamu wa uhamasishaji kimsingi na sio mhubiri. Hii hapa ni chapisho la tuko.co.ke likiweza kuchapisha hivi. Mwanamke kamili, Ezekiel's wife Sarah dazzles in signature dress in court.